yani hata wajui kupika. Ni chini kubwa. Chini kubwa hivyo bwana, hizo siku zote. Kitu wanao nzuri ni breakfast. Mm. Hizi meals zingine. Wajui, wajui. Ndio tunjua kuna hoteli nzuri hapa hivi. So you can see. Yeah. Is this like a market that happens only on Saturday? Saturday, it's also. This market, yeah. Or does it happen every day? I think it's every day. It's every day. Is it Napangia Pale? Oh, up here, you're going up. Yeah, in your market. Yeah, put it in the asubuhi saa moja unaweza tukua tuende? Saa moja saa moja na nusu. Saa moja na nusu? Kutoka hapa mpaka Eldore ni saa ngapi? Wana ndaa. Kini yaweza jaribu? Jaribu tu kuchukue. Sababu huwa nakuja mapema. Yeah. Huwa nakuja mapema. Ah, basi. Utawacha mimi mwenyewe ni jikaze. Jikaze ukuja. Nae unajua ukianza na mimi kazi siku hiyo. Utafanya. Utafanya bwana. Nakwambia nimefanya. Umefanya? Nimefanya kazi. Nilikwambia mimi uanze na mimi ndio nimekuanzisha siku. Nimefanya. Utafanya kazi. Sio kudanganya. Kazi sije complain. Wewe kuja tu anza na mimi yangu aje complain. Amesema unafanya kazi. Ah, no, hana shida. Mimi nakuanga hivi. Sababu kazi inaenda vile na. Mimi kuna kitu Mungu amenisaidia nayo. Eu vou fechar aqui, deixa eu me lançar na zinha.